haja na umuhimu pia wa kuendelea ku maintain uwepo wa Djigui Diarra pale langoni kama golikipa wao namba moja? Usajili wa kwanza ambao unatakiwa ufanye na usajili bora ambao unatakiwa ufanye ni kwanza kuwabakisha wale wachezaji wako muhimu ambao walikusaidia kwa msimu uliopita. Msimu uliopita Diarra ndio mchezaji ambao ukiachana kumuimba labda Ziki, lakini kwa upande mwingine Diarra ndio mchezaji ambao ameisaidia sana Yanga. Ule uwepo wake tu uwanjani. Kwanza sio tu kuokoa michomo, lakini tu ule uwepo wake uwanjani. Unajua Diarra mnapokuwa mnacheza si mnakuwa labda ndani mko 11. Alafu kipa ndani mko 10 alafu kipa wa 11. Lakini kwa namna ambavyo mcheza na Diarra ni sasa mnacheza watu 11 mko ndani kwa sababu yeye 12 tena sio. Ya 11. Yaani ndani kipa sana kwa ile sehemu yake. Wachezaji ndani ya uwanja wanakuwa ngapi? Siku 10 11. 11. Siku 11 na kipa. Hey. Sasa akiwa Diarra? Akiwa Diarra maana yake ni sawasawa ni mko 10. Mnakuwa na perfect. Yaani mnakuwa mko 10. Kama ndani nyinyi mko 11 afu uko 10. Hapo sana. Kwamba yeye kuna kitu ambacho anaofa hata anaweza akapiga pasi. Sawa. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo kunosa zile hatari, kuokoa michomo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Yanga, huu ni usajili bora kuliko usajili mwingine ambao wameufanya. Yaani ile tu kuongezea mkataba. Ni usajili bora kuliko. Na nadhani pia lazima watafute goalkeeper mwingine kwa sababu tumeona kipindi ambacho Diarra hayupo namna ambavyo timu inakuwa ina struggle, ile comfortability inakuwa hamna kabisa kwenye upande wa ulinzi. Kwa usajili wa mwanzoni angalau alikuwepo Abdul Twalib Msheri, alikuwa anaofa kitu, lakini tangu apate majeraha tunamwona anajitahidi kurudi, lakini bado sio kwenye kile kiwango ambacho yuko nacho. Yeah, alikuwa yani hata hivyo pia alikuwa akofa kile kitu ambacho Diarra ambacho alikuwa anakofa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Msheri ukiangalia magoli mengi ambayo alikuwa anafungwa, mashuti ya mbali alikuwa anafungwa. Unaelewa ile umakini ni kitu ambacho alikuwa kinamkosa. Lakini tunaona Diarra hata yani yeye anapokopa tu golini, hata wale mabeki wenyewe wanakuwa kwa very comfortable namna wanajua kunyuma kula mwamba kweli yupo. Angalia ile mipira ambayo labda inapigwa mbali, kipa mwingine anakuwa hawezi hata kukimbilia, lakini unakuta yeye ndo mchezaji wa kwanza kwenda kuclear. Kwa hiyo usajili wa Diarra kwangu mimi kumuongezea mkataba ndio usajili mkubwa kuliko, mimi nadhani ndio kwa usajili mkubwa kwa watu wa Yanga kushangilia kuliko kumsajili Chama. Raymond, kwako unalitazama vipi swala la Diarra? Siko mbali sana na Deo kwa sababu tulikuwa tulizungumza hapa wakati fulani kwamba miongoni mwa vitu vigumu walivyonavyo Yanga msimu huu ni kuhakikisha wale kiplayers wake wanasalia kwenye kikosi na kuongeza kiplayers wengine kwenye maeneo ambayo yalionekana yanapoa. Do kwa notion hiyo inaonekana wameanza kuwabakisha wale key players wao. So Diarra kupewa miezi mitatu up to 2027 is a good thing kwao, na maybe inawezekana sasa viongozi wetu wa mpira nao wanaanza kubadilika sasa taratibu, kwa sababu tunakumbuka Diarra alipewa miezi miwili mwana, lakini this time amepewa miezi mitatu mwana. Kwa hiyo una uhakika wa kuwa na Diarra kwa miezi mitatu mbele means wewe kwenye eneo la goalkeeping una eneo lako liko salama kwa misimu mitatu zaidi. Umeona? Ndio. Mimi naamini namna defensive ya Yanga ilivyotulia ni kwa sababu ya Diarra. Namba ndio mmeona kuzungumza hapa. Yaani ili defense itulie, beki yani yule beki anatakiwa awe na uhakika. Nikirudisha huu mpira kwa kipa, afu nikitafuta chumba kingine na uwezo wa kurudishiwa na goalkeeper. Sio tena goalkeeper abutue. Kitu ambacho tumeona Abdul Msheri pale Yanga hana, huyo umetaja ndio kabisa, yani hana kabisa hiyo kitu mwana. Kwa hiyo unaona hata Baka akirudisha mpira nyuma, Baka sio mzuri sana kwenye control. Lakini akirudisha mpira yeye mwenyewe anakuwa na space, yani ni mtu ambaye anasema kipa ndiye mrudishia, anaweza hata akadribble moja, akanisogeza tena mimi nilipo, mimi natafuta chumba. Mwana the same to Dickson Job. Kwa hiyo it's a good thing kumbakisha Diarra na it's a good thing kwa Yanga. It's a good thing pia kwa ligi yetu, kwa maana bado tunaendelea kuwa na wale top players, kwa sababu Mali sio taifa dogo kwenye mpira. Ukiangalia kikosi cha Mali kilichocheza AFCON, it's only Diarra ambaye anacheza kwenye ligi za sub-Saharan country ambaye anapata namba kikosi cha kwanza. The rest wanatoka Germany, the rest wanatoka France, mwa ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo unaona hiyo ligi 2 ya Ufaransa. Kwa hiyo unaona sio yaani sio mchezaji mwenye daraja la kawaida, lakini pia inakuwa kama fursa za kwa magoli kipa wetu ndani, kwa maana ya